So hi guys, today niko mtaani and area niko Githima and we're here with OG Papa Jones, a car enthusiast, and you wanna know why is his car this pimped and has he been doing this for quite some time ama alianza lini? So maybe Papa introduce, tell us mbona wanakuita OG Papa Jones and mbona gari ni purple? Kari baba, mimi napenda kari ya purple. Nikiwa mtoto nilikuwa natamani kari ya purple. Mimi naitwanga OG. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa natamani kukaa maisha ya Khaligraph Jones kwa sababu watu nikiwa mdogo nilikuwa na kapiki nilikuwa nimeweka picha za Papa Jones. Sasa watu wakanizoea tu kama OG. Mimi nilikuwa napendanga life ya Papa Jones. Kama siku moja nitakuja kukaa life kama yake. Pengine life ya Papa Jones una explain inakaaje? Hiyo life tu ya kukaa tu kama G, yani mtu unajitambua, umekaa kifua imefura. Hiyo ndio life ya maoji. Gari yako ulinunua mwaka upi? Ulianza kuipimp lini na safari ya kuipimp imekuaje? Nilikuwa na nduthi. Nikatembea nikapata ikiwa scrap. Ilikuwa imeachanishwa tu kwa scrap. Nikauliza huyu mzee, "Unaweza niuzie hii gari?" Akaniambia hii gari naweza kuuzia. Hii gari nilinuanga 15,000. Ilikuwa kwa scrap, haikuwa na milango, madirisha. Mimi nikaipepanga tu hivi nikaenda nayo home. Nikasema nikipata pesa nitaiunda. Sasa mimi mwenyewe ni make. Mimi mwenyewe nafanya kazi ya waya. Na napenda kurembesha. Hata nilikuwa na pikipiki nilikuwa nimerembesha mbaya sana. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza Nakuru kuweka pikipiki TV kwa pikipiki. Sema TV. Nilikuwa nimeweka TV. Nilikuwa na Boxer KMTT 924, watu wanaijua sana. Kisha nikauza kale kapiki, nikaamua kuamusha hii gari. Nikaanza kununua tu vitu kitoko hivi nikiamusha mpaka vile imefikia hapa hivi. Pengine hiyo ilikuwa mwaka upi? Hapa imekuwa 2017. Nikiangalia umeka cash crop ya maoji ni pake. Bibi unatu explainia umerembesha gari yako na kila kitu umeandika inamaanisha nini? Cash crop ya maoji ni pake, yani sisi maoji kama una pesa wewe OG. Sasa pake ni do. Sasa hapo ukiona nimeandika OG Backfire Master, mimi ndio na tune ma pops Kenya mzima. Dunia mzima ndio zaina tune ma pops and ban. Gari zinatoa moto. Deals ni mingi, shida ni DCI. Nilikuwa nafanya mambo mingi, nikaona DCI wa maana, nikasema lazima nitaandika kwa gari yangu. Na 1963 najua ni wakati wa independence, nikasema lazima nikumbuke Kenya. Gari ndio kitu nimeweka ngoma ya 150k. Nimeweka engine na gearbox nikabadilisha mpya, hiyo ikakula 250. Nikaweka hizi pamba za mbele, haikuwa na hizi mataa. Modification ya pamba na mataa ikakuja kitu 40. Nikaweka zile bit za hizi za kisasa yenye ukikaa na kumasaji mkongo, sikanikula ite. Nimeweka TV nimeweka 3. Nimeweka ile inaitwa spoiler, ile spoiler ndeke, hiyo ni 50,000. Kuna spoiler nyingine huko nyuma tena, hiyo ni 30,000. Kuna hii scoop nikiwa kwa gari nikitaka baridi nafungua hii ya juu inaitwa scoop, nimemodify vitu mingi. Nikaweka malight za karibu ngiri 50 lights. Ikitembea usiku inabadilisha kara. Pengine nini ilikuinspire kufanya hizi vitu zote? Sasa mimi nikikuro nilikuwa mzee, napenda matoito sana. Hata ukiingia kwa nyumba yangu nimeweka moto mpaka kwa floor. Sasa mimi nikasema hii gari ndaiunda mpaka nikipita mahali watu waiangalie. From 15,000 hii gari value yake saizi ni pesa ngapi? Sasa value yake ni 550. Ukiangalia aina ya gari ambazo unapenda, is this your best of best cars ama kuna gari zingine pia ungetamani kukuwa nazo? Unajua sasa vile nilikuwa ghetto, sikuwa na kitu, maisha ndio nilikuwa natamani hii gari. Hii gari inaitwa K70. Zile gari za kitambo, hii manufactured in 1990. Sasa nilikuwa naona gari, kuna mzee alikuwa nayo kwa kijiji, nikasema nikianza kuona nikiwa kijana nitakuwa natamani hii gari. Sasa nimekaa na hii. Sasa hii trim car yangu yenye inanisumbua kwa akili yangu, nafaa nichukue ni SG5 Forester. Hiyo sasa ndio trim car yangu sasa. Nikitoka hapa naendesha Subaru SG5. Pengine ukifika kwa hiyo Subaru unataka utaacha hii ama utaikuwa kama your second car? Hii sasa ndio kisimati yangu. Nikinunua hii itakuanga ya sherehe. Subaru ni ya safari. Ushaipatana na OG mwenyewe ama una admire siku moja unaweza patana na yeye pia? OG nimepatana naye mara 3. Mara ya kwanza kanipea chain niko nayo kwa nyumba. Lakini sasa kuna brother yake anaitwa KOB, ule mpiki.
ndiye amenifundisha kazi ya kusuka. Hata sasa ukienda kwa page zangu na unasikia nikisema Scorpion nikaweka signal, brother yake ndiye amenionyesha hiyo kitu. Sasa nikaanza kutumia yeye, ndiye amenifundisha kupimbu. Nakuru nilikuja huko nilikuwa nimekuja kazi ya watchman. Nikakuja nikapata hiyo kazi ikakataa. Nikaenda kwa kazi ya manamba hii ya kubeba ikakataa. Sasa nikapatana na mchama wangu tu ametoka Kitale, kaniambia kuja hapa Karachi tuanze, akaanza kunifundisha tu kazi ya waya tu. Sasa nikakuja kwa kazi ya kutune. Sasa kazi ya tune ndio imenitoa keto, ndio imefanya nikuwe famous sana. Ukisema kutune unamaanisha nini? Mimi sasa ndio naweka gari itoe moto nyuma. Inaitwa pop and pants. Sasa ndio naitwanga Oji wa kunyambisha. Sasa huyo naye anaitwa Calligraph wa Kurabu na mimi naitwa Oji wa kunyambisha. Sasa tuko Oji wawili. Mimi nimesikia poa, nimeenda paka nimekuwa Kongo, nimekuwa Rwanda, nimekuwa Cuba. Nimeunda hata zenye nimeunda siwezi hesabu, lakini nimeunda paka nimeundia anaitwa aje Jalango MP. Nimeundia huyu ndugu ya Mike Songo. Nimeundia maselebu wengi, nimeundia Kenya Prince. Nimeundia KOB. Sasa mimi kazi imenipeleka faa. Hata sikuwa najuanga siku moja itanitoa keto, lakini imenipeleka faa sana. Ukiangalia ukiwa mdogo, uliwahi imagine ndo kuna interact na celebrity tujuju ya kazi ya gari? Asikuwa najua. Nilikuwa hata nikianza walikuwa wanasema ni ujinga, mpaka nikashikwa nikapelekwa kwa Butembwa, napikia watu kelele. Sikufa roho, nikasema tu Mungu nisaidie. Lakini sasa hii mimi hiyo kazi yenye nafanya sasa hii TCI, polisi wote, majeshi ndio wanasupport kazi yangu. Pengine ukisema ulikuwa unashikwa juu kupiga kelele unamaanisha kelele aina gani? Hiyo ya pop, hii kitu napigaga pop unaweza anguka chini na ile papa. Ilikuwa sasa nikianza hii kitu haikuwa Nakuru. Watu wanaona kama ni disturbance, lakini sasa wako wanajua hii kitu niliona mjamaa kituni Tanzania. Nikamtm, kaniambia tukutane na Manga Pota. Akanionyesha, nikakaa huko mwezi mmoja nikijifunza. Sasa kuja huku kuweka watu wako wamechuanga, wakaona kama ni kelele. Watu kama Jalango wanafika 250, 150, Kenya Prince alinipea 400. Sasa naenda nikipanda bei, lakini siwezi dharau watu wenye wamenitoa chini. Sasa mimi mwenye ameniita ndo nafanya, mwenye celebu akiniita ndachapa, kwa sababu hao watu wa chini ndio wamefanya celebu wanajua. Sasa siwezi dharau hao wa chini. Mimi na pora mboka imekam. Nafanya tu. Na kujua from Facebook na kuchachisha about gari, pengine social media imekusaidia aje kufikia market wider than mali ulikuwa? Social media imenisaidia. Kwanza TikTok ndio imefanya nikaenda mpaka Kongo. TikTok imenisaidia sana, alafu IG na Facebook page zimenisaidia sana, hizo social media sana. Zimeniweka level yenye sikuwa naamini siku moja naweza fika hapo. Pengine ukiangalia mtu ambaye watu wanadharau humble beginning yake, message yako kwa inaweza kuwa gani? Mimi nakwambia kwa hii dunia usiangalie mtu. Mimi nimesemwa, nimeshikwa, nilikuwa napita tu hivyo naita askari. Lakini sikufa roho. Weka Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa. Kwa Kizungu unajua kusoma never give up. Give up. Unaposema haukusoma sana unamaanisha aje? Mimi kwa hata ukienda kwa miti yangu utapata hata mafani wanajua. Mimi ndio nilikuanga namba mwisho kwa shule yetu. Nilipata class 8 nilipata marks ngapi? Ilikuwa 120. Mimi ndio nilifunga shule yetu. Ndio nilikuwa mwisho kwa hiyo shule. Sasa mimi mwenyewe najidanga, walimu walikuwa wananitaka ng'ombe. Mimi ndio nilikuwa ng'ombe kwa hiyo shule inaitwa Mungaka Primary iko Western. Mimi ndio nilikuwa shule, lakini nikasema masomo si kitu. Sasa nakutana na watu wa PhD, HIT, hao wenye wamesomea ng'ambo, napatana nao. Hata high school sikufika. Hata class 8 walinionea tu huruma, akasema enda tu yani miaka hii nilikuwa naseeka kwa shule yani. Wakaniambia enda tu utoke yani. Unajivunia nini zaidi kama mtu ambaye alijipea chance na sasa hivi uli excel sana? Mimi hata sasa nilikuwa kumwambia story yangu. Mimi story yangu sasa nijivunia. Hapa Nakuru nilikuwa nataka kuoshwa mara mbili. Nilikuwa mchafu, sikuwa na form. Watu wakanitoa nguo, mtu akatukae from nowhere tu mthamaria mwema. Kasema msioshe huyu kijana. Kumbe hiyo siku ndio kumbe Mungu alikuwa anashuka. Kutoka hapo hiyo maisha yangu ikabadilikanga. Mimi nilikuwa mchafu, hata bibi yangu nimemuoa nikinuka, hata kuna testimony. Alinikubalingi vile kisa hiyo ukiona bibi yangu unaweza fikiri bibi ya mtosi. Sasa ukiwa kwa hii maisha uchidharau, wewe omba Mungu peke yake. Mimi naambianga mafano wangu, hata ukiona nani zangu nasemanga Mungu mbele. Saizi ni trend gani yenye kwa car industry yenye una feel ni trend mzuri na unajivunia kuwa part of that trend? Mimi za hii kitu kwa magari za hii kitu yenye naweza ongelea tu imenipamba tu kwa magari, hiyo kitu tu kunyambisha peke yake.
Hiyo ndio yani, hata ukienda hata mashamba useme tu kunyambisha, utasikia tu akisema OG. Hiyo ndio imefanya nimetrend. Hata mtu akinunua gari mpya lazima nitext. Ukitaka tutainyambisha. Hiyo kitu imenisaidia sana. Hata sikuwa najua, napigia tu Mungu asante. Pengine mbona ulihama Nakuru kwenda kuelekea Nairobi? Na Nairobi kuona kama Nakuru nilikuwa naweka kama gari 2, lakini Nairobi kama kazi ni mbaya ni gari 5 kila siku. Sasa nikaona acha nihamie Nairobi, lakini baby mama nimwache home. Kazi nilianzia Kakamega, ikanishinda, nikakuja hapa Nakuru. Sasa kuja hapa Nakuru ndio ikashika, nikaanza kujulikana. Nakuru nimekaa sana. Ile inamaanisha Nakuru gari zako za kwanza ulikuwa unaunda mtaa gani? Hapa Githima tu. Hapa ndio nilianzia. Hapa mara tumesimama hapa ndio nilianzia hii garage tu. OG amesema form ya kunyambisha gari ni yeye peke yake anaweza, na he's gone far and beyond with celebrities beyond Kenya, but alianzia wapi? Alianzia Githima hapa Nakuru. Keep it tuned mtaa wangu. My name is Purity Kinuthia in the streets of Nakuru.